kutoka kaunti namba 34 Kajiado, twende kaunti namba 31 Laikipia, ambapo mshukiwa mkuu wa jaribio la mauaji ya wasichana wawili mjini Nanyuki amefikishwa mahakamani kwa mara ya pili, huku mawakili wa waathiriwa wakitaka bondi aliyopewa ya shilingi milioni moja itupiliwe mbali. Vinod Ramji alishtakiwa miezi miwili iliyopita kwa kuwapiga risasi Dafin Kathira na Penina Kawira, lakini akakanusha mashtaka hayo. The complainant has been arrested directly by the accused person. The accused person took bold steps to go to the first complainant house to try and intimidate her that if this matter is not withdrawn, then we stand to suffer, or she stands to suffer consequences. This is not a threat that can be taken lightly, in particular when these incidents